Hujambo wanafunzi wote. Karibu Jumatatu ya leo katika somo letu la Kiswahili. Mada kuu ikuwa pale kwenye kiwambo kuna utangulizi. Utangulizi kuna maandiko ambako nimeandika pale. Kwa ni nyote wenye kani na haidhi ya kukipamba Kiswahili ikapangika pambe pambe. Daima muyatumie maneno ya Kiswahili kwa ufasaha. Katika miktadha inayostahiki pasi kupachika pachika kisha ukipa tope ukipaka tope Kiswahili za lugha. Kwa hiyo pale una maneno ya Kiswahili kwa ufasaha pasipo au pasi kukipaka tope. Somo ni Kiswahili mwanzo pale. Namba sableheri wanafunzi wote wa shule ya Akademia ya Mansur. Natumai kila mtu yu buheri wa afya. Kwa somo letu la leo yaliomo pale nimedondoa a ba cha. A ni fani za lugha, kisha ba ni aina ya fani za lugha, kisha mwisho au cha ni uchambuzi wa fani za lugha. Uchambuzi wa fani. Kwa hivyo fani za lugha ndio mada kuu. Maelezo mwafaka ya fani za lugha. Sema fani za lugha pia huitwa tamathali za lugha. Hizi ni mbinu mbadala ambazo hutumiwa kuipamba lugha. Kwa hivyo wewe kama mwanafunzi ambaye unatarajia kukalia mtihani wako wa kitaifa au kumwandikia mwalimu insha iliyonoga, lazima utumie fani za lugha. Kwa hiyo tukisema fani za lugha si fani moja tu, bali ni vipengee vingi. Vipengee kochokocho ambavyo mwanafunzi aliyebobea katika hii nyanja lazima azitumie zile fani ili akitaka kuzoa alama kochokocho na kuandika insha bora, lazima atumie fani za lugha. Kwa hivyo pale leo tunajifunza kuhusu fani za lugha ambazo pale kuna aina nyingi ya fani za lugha. Fani za lugha. Kuna aina nyingi ya fani za lugha. Aina ya kwanza pale kuna nahau. Nahau pia huitwa semi au misemo. Nahau pia huitwa semi au misemo. Kwa hivyo kisao cha nahau ni semi. Vile vile huitwa misemo. Nambari ya pili ni methali. Methali. Kisha kuna nambari ya tatu ni tashbihi. Tashbihi. Nambari ya tatu tashbihi. Kisha nambari ya nne ni tanakali za sauti. Nambari ya nne ni tanakali za sauti. Kisha nambari ya tano kuna istiari ama sitiara. Istiari au sitiara. Kisha nambari ya sita ni vitendawili. Nambari ya sita ni vitendawili. Kisha kuna nambari ya saba ni takriri. Nambari ya saba ni takriri. Kisha nambari ya nane ni tafsida. Nambari ya nane ni tafsida. Nataka kueleza tu maelezo ya juu ya kila kipengee pale. Maelezo ya juu ya kila kipengee. Lakini maelezo ya batini au mayandani taeleza baadaye. Kwa hivyo nahau ni msemo. Pia ni semi. Kwa hivyo ni fungu la maneno lenye maana fiche. Hususan kutumika ama iliyotumika na jamii fulani kuwaonya, kuelimisha au kuwapa habari nzuri kutokana na maisha ya kawaida. Kwa hivyo nahau ni semi. Ni fungu la maneno lililo na maana fiche. Hususan kutumika na jamii fulani kuwaelimisha au kuwaonya au kuwatahadharisha kuhusu jambo fulani. Kisha kuna methali. Methali ni mpangilio wa maneno au sentensi au kundi la maneno ambalo pia ni sawa, ni kama nahau, lakini huwa na mafunzo specially kwa umma au jamii fulani. Kwa hivyo methali pia huwa na lengo la kuonya, kutahadharisha vile vile au kuelimisha watu kuhusu masuala fulani katika maisha yao. Tashbihi pia huitwa ulinganishi nafsi. Tashbihi kwa ile lugha nyingine inaitwa similes. Kulinganisha kitu kimoja na kingine kwa kutumia vilinganishi pale. Mfano mfano mrefu kama twiga, mfupi kama nyundo, kisha mweupe pepepe kama pamba. Pale kitu kimoja kimelinganisha na kingine
kwa kutumia vilinganishi pale. Kwa hivyo pale inaitwa tashbihi. Tanakali za sauti ni miigo ya sauti ambayo hususan huiga sauti za wanyama, huiga sauti za wanyama pale, au sauti za vitu ambavyo havina uhai. Kwa mfano, Maliun alilala fofofo. Pale fofofo, pale pigo la silabi, silabi zimerudiwa pale mara tatu nne kuleta sauti fulani. Kwa hiyo pale unasema tunasema ni tanakali za sauti. Kulala fofofo, kula fiu, kulewa chopi chopi, au kulewa chakari. Kwa hiyo pale kuna pigo silabi ambazo zimeleta sauti fulani. Kwa hiyo inaitwa tanakali za sauti. Kisha kuna istiari, kwa kimombo naita metaphors. Ulinganishi nafsi pasi ya kutumia vilinganishi. Kwa hivyo kitu kimoja kinalinganishwa na kingine bila kutumia vilinganishi pale. Kwa mfano nikisema baba ni simba, maana yake pale kumaanisha mkali. Kwa hivyo baba na simba wamelinganisha pasi kutumia vilinganishi. Kwa hivyo pale inaitwa istiari ama sitiara. Vitendawili vile vile pia ni fungu la maneno ambalo huwa na ni kama fumbo. Fumbo lazima lifumbuliwe. Kisha kuna takriri, tamathali ya sauti ambayo hutumia maneno ya kurudia rudia. Kukariri ni kurudia rudia neno ambalo huleta silabi ni kama wimbo hivi. Kwa mfano, mwalimu alikataa abadan katan kusahihisha kazi yangu. Pale abadan katan pale inaleta kurudiwa rudiwa pale. Alitembea hobela hobela, aste aste. Kwa hiyo pale takriri ni ile tanakali fani za lugha ambazo neno fulani linarudiwa rudiwa pale kuleta sauti, kupiga kuleta mpigo fulani wa sauti. Kisha tafsida. Kuna tafsida, matumizi ya lugha ya heshima ama lugha isiyokuwa na makali, lugha ya adhabu pale. Kwa mfano, ikiwa darasani na unataka kwenda kujisaidia kule nje, namwambia mwalimu niruhusu niende msalani, sio naenda kwa choo. Pale umetumia lugha ya heshima, umekata makali. Kwa hiyo pale kwa ufupi nimedondoa tu aina nane ya fani za lugha. Kwa hivyo kwa ndani pale nataka tuzingatie moja kwa moja. Tuone maana yake na mifano pia ikiwezekana. Nambari ya kwanza ni nahau. Vile vile nimesema nahau pia huitwa misemo kwa wingi, moja ni msemo au pia ni semi. Kwa hivyo misemo nasema ni fungu la maneno lililo na maana fiche. Msemo aglabu huwa na maana fiche. Mara nyingi msemo au nahau au semi huwa na maana fiche. Lakini mwanafunzi aliyebobea katika nyanja ya lugha lazima atafute maana fiche ile, ndiposa apate kupata msemo, maana ya msemo ule. Msemo mara nyingi huwa na maana fiche. Mfano. Nikisema tia jeki. Tia jeki ni msemo pale, maana yake kamilifu ni kumsaidia. Tia jeki. Tia jeki, piga jeki, maana yake ni kumsaidia mtu. Unaweza msaidia mtu yote au mnyama yote pale. Kwa hiyo kutia jeki ni kusaidia. Kisha kuna kula mwande. Kuna kula mwande. Kula mwande ni kukosa ulichotarajia. Kula mwande. Ulikuwa unaenda pale South Sea kutafuta simu ya iPhone, ama Infinix. Lakini pale kwa bahati mbaya ukaikosa pale. Nasema umekula mwande, umekosa ulichotarajia. Kuna kula mwande na kula mwata. Kula mwata ni kutaabika. Kuteseka kweli kweli, kutaabika. Lakini kula mwande ni kukosa ulichotarajia. Kisha nambari ya tatu, kuna piga mwangele. Piga mwangele ni kumtia mtu wasiwasi. Kumtia mtu wasiwasi. Kisha kuna nambari ya nne, kuna kula kalenda. Sema bwana fulani amekula kalenda, kumaanisha amekamatwa au amefungwa gerezani. Kisha nambari ya tano, tanua kifua. Tanua kifua ni kujigamba. Kuwa na majigambo pale. Bwana majisifu. Tanua kifua ni kujigamba.
Kitengo cha tatu au cha ni tashbihi, patikana katika ngeli ya izi, tashbihi moja, tashbihi nyingi, izi. Ni maneno ya ulinganishi au ufananisho wa vitu au kitu kili, kulingana na tabia, maumbile au hali. Kufananisha vitu ukizingatia tabia, maumbile au hali. Kwa hivyo kuna uwezekano kwamba katika muktadha au sajili au maongezi yetu ya kawaida, naweza ongea kitu ukifananishe au kwa mtu umfananishe na kitu fulani. Kwa mujibu ya ama kwa tabia, kuzingatia tabia, maumbile au hali. Mfano wa tashbihi pale chini nimedondoa. Kwanza, iga kama kasuku. Kasuku ni mnyama ambaye anapenda kuiga sauti za wanyama wenzio ama binadamu. Kwa hivyo unasema kuiga kama kasuku. Ama ukiiga sauti unasema naiga kama kasuku. Kisha kiburi kama kondoo. Mnyama yule aliye na kiburi pia inajulikana kwamba akili zake pia ni finyu sana. Kwa hivyo mjinga kama kondoo, kiburi kama kondoo. Ni mnyama ambaye amepewa sifa za kudunisha sana. Kwa hivyo baridi kama barafu. Baridi shadidi kama barafu. Kisha haraka kama umeme. As quick as lightning. Kwa hivyo umeme husafiri kwa mwendo wa kasi sana. Mwendo wa umeme ni wa kasi sana. Kisha kubobojeka kama maji mferejeni. Pale kwenye mfereji maji hutoka ila hutoka moja kwa moja. Kwa Kiswahili nasema yamebobojeka. Kwa hivyo kubobojeka kama maji kwa mfereji. Kitengo cha nne, istiara au pia huitwa sitiari. Kuna vitabu vingine wanaita istiara au sitiari, maana yake ni sawa. Kwa kimombo ni metaphors. Nimesema ni ulinganishi nafsi pasi ya kutumia vilinganishi pale. Unalinganisha kitu kimoja na kingine pasipo kutumia neno la kufananishwa. Mfano. Uba ni kasuku. Pale nimelinganisha uba na kasuku. Maana yake ni hupenda kupiga kelele sana. Uba ni kasuku, maana yake hupenda kupiga kelele zaidi. Kwa hiyo pale nimelinganisha uba na kasuku pasi ya kutumia vilinganishi pale au viunganishi. Kwa hivyo uba ni kasuku, maana yake hupenda kupiga kelele. Kufa ni ibada. Unapozaliwa kufa ni ibada. Kwa hivyo kumaanisha kufa ni lazima. Nambari ya tatu, Abdishakur ni fisi. Abdishakur ni fisi. Abdishakur ni fisi, maana yake anapenda kula. Ule mtu anakula chakula kama fisi. Baba ni simba, kumaanisha ni mkali. Kisha famo ni sungura. Pale namaanisha ni mjanja. Mtihani ulikuwa mboga sana, maana yake rahisi zaidi au rahisi sana. Mtihani ulikuwa rahisi. Kisha tanakali za sauti. Nasema ni mbinu ya kutumia maneno yanayoiga sauti au hali fulani au namna kitenda au kitendo kinavyofanyika. Ni hali ya kutumia maneno yanayoiga sauti au hali fulani au namna kitendo kinavyofanyika. Mifano. Sema Bwana Amos amelala fofofo. Kwa hivyo kulala, nasema amelala fofofo. Kulala bila kujitambua. Umelala ukaenda kabisa. Sema amelala fofofo. Pale sauti kutokana kulala nasema fofofo. Lala fofofo. Kumaanisha kulala pasi ya kujitambua. Kucheka nasema amecheka kwa kwa kwa. Kucheka kwa kwa kwa. Kisha nambari ya tatu, lia, nasema lia kwikwikwi. Kwa hivyo lala fofofo, cheka kwa kwa kwa, lia kwikwikwi. Kisha funga mzigo ndi. Pale mzigo wako na shehena na mzigo pale unafunga ndi. Kumaanisha pale umefunga kwa mbinu zote, hawezi pale kutawanyika. Kisha tulia tuli. Kwa hivyo pale kifunika blanketi gubigubi. Na maswali pale, swali la kwanza blanketi. Nasema dawa hii ni kali kama. Kwa hivyo nasema dawa hii ni kali kama shubiri. Shubiri. Pale dawa hii ni kali kama shubiri. Kisha nambari ya pili, sijawahi muona binadamu mjinga kama kondoo.
sijai muona binadamu mjinga kama kondoo. Kisha pale methali, methali ya kwanza, mtoto akibebwa pengo. Mtoto akibebwa pengo. Nasema mtoto akibebwa humtazama mamae kisogoni. Kwa hivyo mtoto akibebwa humtazama mamae ama mamake kisogoni. Maiti haulizwi sanda. Maiti haulizwi sanda. Unajua maiti ni ule marehemu ambaye amepiga dunia teki. Kwa hivyo hana la kusema pale. Kwa hivyo haezi uliza sanda. Haezi sema nitavaa ya rangi fulani. Aa. Kwa hivyo maiti haulizwi sanda. Mtoto akibebwa humtazama mamaye kisogoni. Maiti haulizwi sanda. Maiti haulizwi sanda. Kisha mkamia maji hayanywi. Mkamia maji hayanywi. Kisha aliye juu yu juu. Aliye juu yu juu. Hiyo methali ni tofauti na ile ambayo unazoea pale. Hata aliye juu mngojee chini. Tofauti kidogo. Aliye juu yu juu. Kisha mgagaa na upwa hali wali mkavu. Mgagaa na upwa